kwaje bro? Kwa poa. Kama kuja kubeka hapa kwa park manje. Mimi nimekoweka bali leo tuone ndio nazunguka hapa na madai pia na nimekuja. Na mimi kwa video wili mimi mbona nakuweka na mwanangu bwana. Ni kweli bwana, hakuna kitu kona hayo hapa. Na mimi naona ndio mungu anguja amefungia simu bwana. Sauce is love. Hakuna kitu kona mimi kwa tu. Mimi mama ningezuba leo. Niko tu sabuni nioge vizuri. Yaani nioge tu kila siku. Sasa sema kwa nani wacha? Bila maua yuko tu sawa. Mimi nakupenda bro. Hii lazima tuoge. Kuna jana pia utapata maua ya red. Jamaa yako ni red. Sasa mbona usijui? Ah yenyewe ndio. Utawacha sasa. Kuja. Mbona nipige mtu mtu anaongea hapa mbele, sio?